Kazi poa. Kwa majina naitwa Bwana Anton kutoka Smart Side and Road Contact Nairobi. Niko hapa nataka kuonyesha venye mtafunga hii sign. Kuonyesha sign. Kwa posti yake. Sign ndio hii. Hii ndio upande ya face. Hiyo sailo inafunga, hakikisha umeweka kitu chini kama karatasi. Landisha chini. Kisha landisha chini. Okay, hizi utatumia hii. Hii ndio bolti yake. Hii ni klambu yake. Na hiyo ni spanner. Spanner unatumia namba 21. Sasa unachukua hii bolt, unafungua. Unafungua, unaingiza hapo. Hiyo ingine inafuata. Unachukua hii ingine, unafungua na unaweka hapo. Unachukua hii ingine unaweka hapo. Unachukua hii chuma. Unalisha hapo. Unahakikisha iko katikati ya hapa. Unaibalance tu hivyo. Unachukua hii. Unaingiza hapo. Unachukua hii ingine. Unaweka hapo. Unachukua nati zake. Unafunga hapo. Unafunga zote ine. Unafunga kabisa. Kisha maliza kukaza na mkono, unachukua spana, unakaza naye. Hiyo ndio. Sasa imefika mwisho. Sasa ikiwa hivyo iko sawa. Sasa unaweza beba saini yako. Uende ukatimbia chini. Chini utaiweka paka wapi? Shimo itafika wapi? Shimo ifike hapa. Okay. 500. Alafu burudisha tena hapo. Lalisha tena chini. Umepause. Iko sawa. Sasa utajua mahali itafika, utajua mahali hii post itafika aje, as in mahali utasukuma hiyo sign mpaka ifike. Kama unaacha size gani hapa? Unaacha size gani hapa hapa mbele? Sasa kutoka hapa mpaka hapa mpaka hapa unatumia njia mane milimita. Wacha hiyo inchi sita. Exactly 6 inch. Yeah. So inchi sita. Inchi sita so, kutoka juu mpaka kwa post. Yeah. Alafu tu make sure iko katikati. Make sure iko katikati. Yes, sir. Sasa hiyo ndio pande ya mbele. Unauliza mwenyewe na umechukuliwa. Sasa saini yako iko tayari, ndio? Saini yangu iko tayari, pale nyuma nakaa namna hii. Okay. Sawa. Asante sana Bwana Anton. Karibu.